Hello, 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 everyone, and welcome back to Nilikuwa. Remember, this was number one online TV. Na bado kwa ile show yetu inatikana kama Chakula za Nairobi. I'm a boy Eric, na leo niko na mgeni kwa nyumba ambaye anatuelezea sababu alipitia. Sio lazima ikuwe Nairobi, but mahali yoyote, yani after high school, challenges zenye alipatana nazo mpaka kuja kufanikiwa. So, kwaje? Niko sana Eric, kwanza ambia watu wa TV, majina yako yote, umetokea wapi? Sasa tuanzie kwa story yako. Majina yangu ya mtani ni Kitatu. Kitatu. Ya mzazi ni Ricardo. Ricardo Duli. So Ricardo Duli unatokea saa hivi, wewe ni kabila ipi? Mimi nimetokea sasa Eastern. Lower Eastern. Yeah. Sasa hivi niko Nairobi. Sasa hivi niko Nairobi. Umetokea Lower Eastern pande ipi? Unajua Lower Eastern ni kubwa sana. Babani wapi? Machapo. Okay. So, unaniambia unaitwa Kitatu. Kitatu, tunataka kujua story yako from high school. Sasa umemaliza high school. Ama tu ulimalizana na ulitoka kwa wazazi. Kwa mwa sasa ni Kitatu ni yana jitegemea. Life ilikuwa aje? Kama kawaida, umesema sitaku za Nairobi. It's not must kwa sitaku za Nairobi. Yani tunataka kujua. Ile wakati ulitoka kwa wazazi wako, ikasemekana sasa ni wewe. Wewe unajilisha, ni wewe unajibalisha, everything is about you. Okay, nini nitoa kwa wazazi nikiwa class 7. So you cannot finish a... Nasema kwa wazazi, nikiwa class 7, kwa wazazi, kitanza kutengemea. Sa hii unasoma ama uliacha shule? Oh, nilisoma lakini si kusoma under parents. Oh, ulisoma under wewe sasa. Under mimi sasa. Kwa okay. Class 7. Yeah. Jambo. That is... 2010 yuko. 2010 nikuwa class 7. Yeah. Ndo ulitoka kwa wazazi wako. Nilitoka hapo sasa. Yeah. Sasa kulikuwa na issue. Ya parents hili, so mili kaza nini kujitengemea mimi mwenyewe. Na juu umesema ni struggle za Nairobi kwa jana za nyumbani, usije tukafungua mambo. No, mimi nataka kujua. Okay, show yetu tu ndio inaitwa struggle za Nairobi, ama struggle za life. So nataka kujua ile mambo ulipatana nayo after sasa kutoka kwa wazazi na kwa nini unajitegemea. Okay. Kila mtu najua anapitianga struggles, lakini acha niseme ya kwangu. Mimi after form 4, nilikuja Nairobi. Okay. Kuja Nairobi nilikuja kimungu mungu tu, sikuwa najua na mtu. So mimi nilitafuta Ferrari. Nairobi kwanza unakuja kufanya nini? Sikuwa, ni jamaa wangu tulikuwa tunasoma na yeye, alipigia simu akaniambia Nairobi kuna janda yenye anaona inaweza tokea. So nikaiko. Si eti iko. Inaweza tokea. So nikiwa karibu, kuna uwezekano ningeambiwa kuja, nikuja kwa urahisi. Kwa sababu unajua hata ni ngumu hata kitokea watachukua mwenye karibu. Ya. So hii wakati unakuja kuishi kwake ama unakuja kuishi wake? Mimi hata sijui. Unajua ngine nilikuwa na mezoea maisha ya ushago kwa maisha yangu ya nyuma. So nilikuwa naona kama naenda mahali nyingine kama ushago. Okay. Sikuwa najua ninakuja nini kwa mtihani mgumu zaidi kuliko wenye nimepitia kwa ushago. Sasa umefika Nairobi. So mimi wakati nilifika pale Kabanas ya. Simu lazima hapo. Simu yako. Nikaona nimeingia na mikosi. Mikosi hii Nairobi bana ni nina gani. Sasa mwenye tulikuwa tupatane hapo. Kibati ya Mungu nilikuwa nimemwambia akuje niko hapo Kabanas nishafika. Sasa mimi nikakaa hapo kwa kuleoko pale. Uzuri nilikuwa naona watu wanatoka kazi wanaongea mambo ya kazi nikaona kazi iko. Nairobi maisha rahisi. Watu wote nilikuwa naona wanaenda speed. Wanachangamuka hakuna mtu mwenye hapo hiyo. Kila mtu akwambia nikaona hapa kazi hapa ni kujituma. Na naona kila mtu amevalia nini viatu wako na nzuri. Si kama ushapo na wale mtu wako na jimu na ruka. Shati kwa na maembe. Unaelewa huko. Sawa, jamaa wako amekukujia pale Kabana. Nikakaa pale masaa 4 akuja. So nikaanza kusema hapa sasa lazima nilale hapo. Nasungomba na simu mtu mkubwa. Siku unajua kutoka shago wangu na ile wangu huko wanatumia ngani. Unajua hapo unasikia ndugu zetu wa Western wanaongea ya kwao, wengine wanaongea. Kila mtu anaongea kwao. Wengine. So hizo ruga si gwa naelewa. Au unasikia mtu anaongea kikapa. Hata kama nilisikia ni unajua mamangu aliniambia nikiwa mdogo Nairobi unaweza uso ukisikia ukisema wewe ni mgeni. So hiyo ilikuwa imestick kwa mind. Unaweza ujua kila mtu ni mwizi. Kila mtu hapo mwizi unaibiwa, alafu unatolewa ulimi. So
so hiyo ilikuwa inanipea motisha sana. So pesa yako ilikuja saa ngapi? Sasa alikuja kitu kama saa mbili hivi. Jamaa tulikuwa tunasoma na yeye. Sasa yeye kukuja nikakumbe alikuwa kiateka. Akiwa kiateka, hakuwa na kitanda. Alikuwa analala chini. Alikuwa analala si chini juu, alikuwa na kitanda hii nini? Hii matandiko hii kwa lakini kitanda ilikuwa hapo analala ndani ya kitanda. Eh, sasa yeye alikuwa tunaingia hapo ndani ya kitanda. Kitanda. Eh. Kazi sasa yenye nilipata hapo ilikuwa kumsaidia kuosha hizi manyumba machoo pale. Oh. Eh, lakini pale anakusaidia na mahali ya kulala pia chakula. Ah, sasa ilifika mahali nikapata alikuja Nairobi alikuwa mkora. Ananiambia niitishe pesa nyumbani za kutumia huko Nairobi kila kitu ni pesa. Yeah. Toka nyumba ananiambia kila mtu atoe nusu nusu. Na nikiateka amepewa bure. Nikiateka ame. Sasa ilikuwaje sasa? Sasa mimi unajua sikuwa nimemwambia sikuwa nategemea wazazi ni wewe ni mimi. Yeah. So ikanidi mimi niende huko nikijibonga kama mimi. Pata kazi ya kupiga mandazi na amka saa 11. Kiamuka saa 11 mpaka saa 4, hiyo ni masaa ya mandazi pale, unapewa 100. Sasa, huwe jamaa alikuwa nakujia ya assist. Anaenda kukunywa chai wakani anaenda kukunywa chai wakani anaenda kukunywa chai jamaa. So, hii mandazi analipa ama ni ile pesa? Ile pesa angu tu. Oh, anachukua ya 60 mtakatanisha huko. Ah, so, balance imebaki 40 sasa. Imebaki 40 pale. Sasa hiyo 40 ndio wananiambia ni ukuje na maziwa. Tukasukuma hivyo. Ni mandazi atakubakishia ama anakula yote? Ah, anakula yote. Ananiambia yangu nipewa hapo ama ni soti. Hiyo anakula ikiwa moto moto. Kwanza atafinya ya bao pale ine, alafu abebe zingine. Jamaa hana utu. Ah, huyo jamaa anajua tu anageuka Nairobi. Unajua Nairobi? Yeah. Nairobi si mbaya. Yeah. Watu ndio wabaya. Watu ndio wabaya. Yaani Nairobi ni kila mtu ako kivyake. Bora kuna watu wabaya na watu wazuri. Siwezi sema watu wote Nairobi ni wabaya. Kuna wazuri na wengine ni wabaya zaidi. Lakini 99 ni wabaya. Sana sana ni wakora. Okay, sasa nataka nijue ulikaa kwa ile best yako kwa muda upi? Kama nusu mwaka hivi. Okay, sasa umekaa kwa nusu mwaka umechoka. Ndio. Sasa si kutoka hivi. Nilikuja siku moja kuna demu mwingine alikuwa ameanza sasa alikuwa na kabo hapo juu alikuwa na anafanya kazi ya supermarket pale Sekiatasia. Sasa wakati alimuona pale akamwambia kwa nini usikuje tukue tunatulia huko, kumbe anamwambia wawani. Sasa mimi kurudi akaniambia zinaona mimi nimeoa. Ndani akaniambia kwenye macho kambi yangu tazama. Mimi ndio nikapata mahali na ile kona yenye nalalanga. Hiyo ndio mshapanga panga nyumba. Nyumba iko safi vizuri sana. Mshapaki nini vitu zake? Vitu zangu kwa ile kampuni ya kadogo. Niende. Na sasa huyu mwanamke amemlete bado analala kwa ile kitanda ya ndani. Aha. Walikuwa washa nini? Ashachukua vitu zingine. Wale watu wenye wanaamanga wanaacha vitu. Mwenye anashindwa kulipa. Anashindwa kulipa. Alikuwa amechukua hiyo tandiko ya kitanda. Ah, anachukua kitanda ikiwa mzima. Anachukua TV huko pale mbili. Oh, alikuwa amechukua mpaka TV upa. Kila kitu hapo. Jamaa alikuwa ameshindwa kulipa. Eh. Yeah. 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 Na wewe unaandikwa kwa kampuni na kuja kazi inasimama ama unapata msiba nyumbani, unapata kazi. Ni hivyo hivyo sijui. Sasa bado mtu unajua ni yule jamaa wa mandazi. Eh, ni huyo jamaa wa mandazi ndio unajua. Yeah. Lakini hapo kuliingia kingine. Eh. Yeah. Alienda akaleta ndugu yake huyo jamaa wangu. Huyo kiateka? Eh. Akatoa ndugu yake nyumbani akamleta tena apike mandazi. Eh, alijua najua mandazi itakosekana, so alikuwa atakuta solution hapo. So sasa ameleta ndugu yake ndiye anapika mandazi pale huko anafanya kazi. Eh, juu nilimwambia anipe hata kama ni siku mbili nikaokote hapo chini niangalie ndio iko namna gani, lakini akakataa. Sasa akataa. Akasema jitoe. Eh, akanirushia pale mimi nikajua fresh na kazi imeisha. Kazi imeisha lakini ndio ile ilikuwa kushikilia tu. Eh, kibarua. Kani ka kushikilia kidogo kidogo uone. Sasa kwanza hapa ni Nairobi wapi? Pipeline. Makazi. So sasa umetoka kwa huyo jamaa kazi imeisha. What next? Sasa hapo Nairobi kwa kila nini yote mwingine kama una ndugu yako Nairobi enzi sile unajua si hizi enzi sasa. Hii mmekuja mkapata
ndugu zenu sasa wako wamejaza, lakini zile enzi ya kuku wao unamjua, unasikia mtu mwenye unaweza jua anakuambia anakuanga gomu mwingine akukangeni ushaona, so hapo unjui mtu mahali unaweza enda miguu mahali unaweza enda, sababu ilibidi tu uko kwa street ndio kwa majoko unaenda kukua choko eh hapo. So umeingia pale rounda pale kuna kuanga na wale machoko. Sio ndio kuna mtu hapo ni kuna kuanga inaitwa kware, kware. Eh, mahali kuna letangwa vile matakataka, makarton. Hizi maplastic. Ma hizo zote hapo. So ulienda huko. Ah, nilienda kupolea hapo. Sasa so, huko unakula nini? Ah, huko si unaangalia ile chakula choko si ni mingi. Inakuwa chakula ni mingi ya choko. Choko zao kwangu na shida ya chakula. Mkirusu ile ungali zenyu umembakisha choko zi anamojia kwa alina ama alina anga matakini na unalala hapo, unalala hapo unangalia tu wakati wenye kumenyesha ndo choko zi anakuanga na shida saa zote mbro ni wet ni Okay, sasa hapale kwa hii maisha choko shulika kwa holo nilikaa kitu kama miezi tatu hivi. Na kuna mtu wa nyumbani anajua mali unaishi? Ah, unajua kwa simu hivyo kama hakukuwa na simu mingi kama simu. Sasa hiyo kuna ile simu yako bado? Ah, simu huyo jamaa aliuza. Hata simu uliuza? Ah, huyo jamaa aliniambia nilete simu auze fanye shopping shopping. Eh. Kuna supermarket inaitwa Mwizi Mwizi Anjenga. Mwizi, I know it. Sasa so naenda kufanya na shopping pale kwa hizo kwa sababu kwani. Mimi hata kuniambia. Oh, ni yani tafuta mtu. Ah, yeye ndo alitafutia bado. Na ni jamaa unamjua wano wano mwa. Tulikuwa tunasoma na yeye. Eh. Hata mahali nilikuwa nasomea mimi ndo nilikuwa nampea nini, nampea ruhusa akiwa anauza miaka pale. Ni shule tukisoma high school. Eh. Nilikuwa na cheo hapo. Oh. Eh. Wow. So kuja nikapata mikuo mkora. So nikakaa okay. Pale. Mm. Hadi nikapata na ndugu wengine jamaa mwingine wangu kama ndugu yangu hapo hapo sasa jenga hapo kwa nini kwa re. Eh, sasa ndugu yako mwingine mkora. Eh, sasa hapo kaniambia ah kwa nini hapa unateseka namna hiyo? Ulisoma na yeye mpaka form 2 lakini yeye akapewa suspension na kaenda shule nyingine. Eh, lakini wao bado nakumbukana. Eh. Aniambia atakuja kunionyesha form. Na kwa kweli alinionyesha form. Yule alinipeleka hiyo wakati alinipeleka mahali inaitwa Saliti Center. What's that? Saliti Center iko karibu na Westgate. Anja Westgate. Yeah, yeah. Sasa hiyo wakati bro alishabaku alikuwa amefanya maneno pale kulikuwa na samu nini innovation kidogo innovation hapa si pale. Oh, ukakuwa mtu wa mkono. Eh, sasa mimi nikakuwa mtu wa sani pepa pale. Na pale wanalipa msangapo? Sasa pale ndo nikakuja nikapatana na foreman mmoja alikuwa anaishi Ruben alikuwa anaitwa Ndeto. Ah, mkamba bado. Eh, ah foreman ni mbaya bado. Kwa siku ilikuwa soine lakini soine foreman anakula so mbili kwa so mbili ndo kwa kuendelea. Oh. So ikabidi mchana nafanya Saliti Center, yeah. Usiku nafanya West Gate. Yeah. Ndio zote zilikuwa zinafanywa at the same time. Innovation at the same time. Sasa kulala? Ah, kuna kulala unajua kazi usiku inaishanga kitu kama saa 11. Sasa unalala hapo. Si nimezoea kulala nje so ina shida hata siku. Oh. Siku ya kwanza ndo nilitoka from huko Chiromo kwa Saliti huko Westlands. Yeah, yeah. Mpaka mitaani mingune na sijui. Kimungu Mungu nikafika salama. Siku ingine nikatoka tena miguu unajua na hizo hela na huyu jamaa pale alikuwa na cheo alikuwa fundi. Sasa fundi anapata ni fundi fundi wa rangi na pia alikuwa fundi wa gypsum. So unapata yeye anapewa department nyingine so ameanza anaenda anakuacha hapo wengi wana na hao watu wengine. So pale kwa maana nikakwambia kama unataka kazi mimi nakula nusu dola. Nusu kwa sababu sasa unafanya Westgate. Na bado wanafanya pale Saliti Center. Eh, Saliti Center. Westgate ni siku wanakulipa pesa ngapi? Westgate ilikuwa so sita. So sita. Eh. Na pale hakuna mtu anakata. Ah, wanakata. Sasa ni hiyo kazi yote ilikuwa imechukuliwa na Mwingi. Oh. Hiyo contract yote ilikuwa ya Mwingi. So hapo pia wanakata 300. Ah, hiyo hiyo alikuwa ananipea 150. Hiyo ya usiku unajua hiyo ya usiku anasema hakuna kazi nyingi. Eh. So pale tuseme pale kwa unafanyia 350. Niko nafanyia 350. Yes. Eh, 350. Na hii 350 unapata ajana na kukula. Pesa inatokanga Saturday. Saa 7.
hizi siku zingine unachapa kazi hakuna pesa. Hizo zingine wao majamaa pale unajua Wahindi wanakuanga wengine wanakuanga na roho safi sana. Wengine wao saa 7 wanakuanga vya kula. Wengine chakula za Wahindi wanaongea. Wakulani sana Wahindi. Also ulikuwa unakula hapo. Sasa huyo Muhindi tulikuwa marafiki sana. Alikuwa best yangu sana. Alikuwa ananiuliza maswali tu na mjibu. Ya kwa nini uko kwa hii kazi na wana mimi nilikuwa mdogo. Kwa nini uko kwa hii kazi nikiwa mdogo? Toka kwa Wanipee kazi rais rais ilikuwa anakunya sana. Okay. So pale kwa mdogo ulifanya kazi kwa muda. Ndio. Sasa hapo ilikuwa wiki moja wiki mbili. Wiki ya pili wakati nimelipwa Saturday, unajua mimi nimeingia mitaani niende nitafute nini huyo jamaa. So jamani kamwambia juu saa hii kuliko kulala hija kaniambia let it pesa. Kwa tuna kwa nyumba. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Kwa tunalala pamoja unapewa nusu. Sasa pesa yenye nilipewa pale. Kwa pesa ilekea yote. $1,800. Sasa nama majawa uvoman. Kuna kitu sikuwa najua wanafanyanga. Wana hiyo sata hiyo weekend la sikuwa najua. Sasa hiyo wiki ingine akaniambia. Wewe kuna kitu wenye huu kufanya. Juu mshahara wako utachukua yote hii mpieni inakuja. Juu huku ninulia machupa kama kadha hapa ama kirengi hapa. Watu wengine tulifurahia sana. Ulienda kuna klabu wengine ilikuwa inaitwa Kitindo. Kitindo mba. Makasi. Ilikuwa Transami. Transami ya. Sasa kupata pale. Maisha si vizuri juu hiki nikaasumu. So alisema mshahara hii next week yote. Utachukua yote juu huku. Kutolea fomu mkenti. Siku mtolea fomu mkenti. Sasa huyu jamaa mwingine. Huyo jamaa. Mwenye anaishi pamoja. Mwenye sasa tulienda kuishi pamoja. Akanini wakaenda wakabonga. Akamwambia at least kuna mpea 100. Huyo jamaa akakataa. Akamwambia sasa itakuwa naenda aje. Unajua kutoka huku nini. Kutoka kwa Embakasi. Kwenda mpaka kufikie Kiromo. Unaenda na miguu. Unaenda miguu. Tukaona iwezekani, sasa siku moja Tuesday nikachelewa. Sasa wakati nilichelewa, ule Muhindi mkubwa ndo alikuja. Sasa akaniambia kwa Muhindi inakuwa uchelewa kazi unakosa kazi. Hakuna kazi. Hakunaga kazi. Ukisikia Muhindi anakuambia mbejot. Kita jumbani, yule ni kuenda na. Lakini anakupeaka ile kazi nimefanyia. Sasa wapo wakanipea siku moja. Nikasema fresh. Huu jamaa sasa tukaenda tukaanza kuishi kwa nyumba. Yeye anaanza kutoa unajua Muhindi hiyo site kisha anaendanga ile. Huu jamaa akaenda ngaliza. Huu jamaa venye aliona siko job ndio pale nimechelewa nini. Pia yeye kupata hapo sawa sawa, anataka pia kukufukuza. Yeye anataka kunifukuza. Sasa wakati alienda site huko ngaliza, akakuja na mademu mawili. Horia. Yeye alikuja na mademu mawili na anakuja nao usiku. Kuja nao, hiyo siku wakaniambia sasa mjishikirie na mmoja kuanzia kesho anaoa huyu mmoja. So kuanzia kesho anaoa? Anaoa. Nilipo pata nimeshia zoea nini disappointment. Shia zoea. Yadi aliniambia hivyo. Ya kuamuka asubuhi akaamuka na kaenda nao wili. Karabudi nao kabisa. Nakasao ni kama alikuwa mule mule pale hiyo akiongea. Kupata amekuachia nyumba bado. Ameniachia nyumba. Ile nyumba ilikuwa inapendea mtu ndizi pale na toa mama ndizi mawili na nishikilia wiki nzima. Kula leo nusu ndizi au nipie ndizi. So pale kwa nini ulikaa kwa muda upi? Kama miezi nne ukatoka. Kutoka pale ilikuwa maisha magumu pale juu nakumbuka saa zingine hapa nilikuwa nilipo. Jamaa mwingine alikuwa msafiri pale aliniwekea unga. Toka pale niko na sufuria na maji lakini sina mafuta. Ikabidi niwakishe moto kwa hizo nyumba nikisema ni kikato nilikuwa imewaka. Hapo yeye akachukua makato nikawakisha. Hizo gari. Kapiga ungali pale. Na kuna moshi. Moshi ilikuwa mingi lakini ikabidi hata hiyo nyumba iliaje alama hiyo pale ikabidi. Ilibidi uchangamu utafanya nini? Juu umekaa sana bila kukula na jamaa. Umepata unga. Ni yeye kaambia jamaa alikuwa anafanya kwa taska. Kwa dereva wa hizo mambo ya pombe. Mwambia mimi niko mwambia akaninga huyo unga. So nataka kujua after sasa kutoka kwa huyo jamaa ulienda wapi? Sasa kwa after hiyo jamaa nikapatana na jamaa mwingine. Huyo jamaa mwingine ni alikuwa madam. Actually alikuwa madam si jamaa. Yule tunamuita Mama Nelson.
So mama Nelson pale akaniambia nitakuomba nice, akaniambia umesomea nini, nikamuonesha nasoma hii na hii, najua akanipeleka mpaka Samia Afrika pale, unajua hapo mbele kuna jiji la Samia Afrika kwa kati. So hapo nikaingia hapo CBN ni bank. Sasa nikaanza kufanya kwa bank. Sasa unafanya kazi kwa bank hapo? Kwa bank hapo ni ile kupanga panga watu pale, then the next uenda pale. Enda pale. Sisi tukatia pale. Nikafanya fanya pale, mambo ikakuwa mazuri mpaka nikasababisha. Pale nilikuwa nalipwa vizuri. Siwezi kumbuka vizuri lakini nilikuwa nalipwa vizuri. Sasa hiyo nilikuwa na overtime. Sasa hiyo naishi hizo zaidi za Kimondo. Hapo ni wapi? Huko tu Embakasi. Ni kijiji. Ah, si kijiji. Hivyo kijiji. Ni nyumba nzuri. Ni nyumba za flats. Nyumba nzuri. Tulikuwa tunalipa 1500. Ai. Kuna nyumba zinalipwa 1500. Wao wamekuja Nairobi juzi juzi, nyumba zinapanda juzi juzi. Okay. 15 ilikuwa nyumba nzuri by then. Hii za flats. Kama zenye ulisikia ni hizi za flats. Sasa hapo tukiwa hapo. Shetani akaingia tena pale na mikuki yake. Jamaa mwingine alikuwa wa kampuni ya rental pia. Nakuja akaniona niko na pesa akaniambia we can do business now. Unaona kuna yeye alikuja hapo kama amekuja kufanya kazi pale. Alikuwa amepewa kazi ya communication. Ndio pale na jamaa akaniambia, "Eh, wewe unafanya huko?" Mimi ndo nilikuwa na direct Kenya nafanya hapa hapa. Najua nishapewa kazi hiyo pale. Ndio kufanya kazi kama mwaka hii na zile allowance nini. So jamaa akaniambia tu hii kampuni nataka tu share, tukue na shares. Yeye akuwe na 60. Mimi nilikuwa na 40. Nikamwambia fresh. Kaniambia yeye hata anafanyanga kwa siku anaweza fanyia 3000, 7000. Na ni ukweli alikuwa anafanyia kama hivyo. So mimi najua nimeacha ile kazi. Acha. Nikaacha. Niliona kazi iko na pesa. Sasa hapo sasa ukachukua pesa hapo yote mumpeti. Nikachukua yote nikampea kanunua zilikuwa zinahitajika. Mimi nilikuwa naelewa elewa sana na mambo ya marketing. Nikamwambia hapo ni fundi nini. Oh, kwa jamaa bana ndo walinirudisha tena to the zero, hata beyond zero. Niuliza kitu. Huyu jamaa tukaenda siku ya kwanza tukabaki tunapigania simu vizuri, naenda mboga vizuri. Biashara iko sawa. Iko sawa, lakini ni hiyo mwezi yaniambi iko sawa. Huyu jamaa nakumbuka nilienda kufanya kazi pamoja. Kuna jamaa mwingine kare ni tajiri mwingine anafundishanga watu kuduka. Suti nini? Shalagi na kuwaka hiyo. Dose bana. Dose sana, hata pesa ya kwanza mingi niliona hapo. Kwa betu nilipata ameka pesa mingi sana yu jamaa. Tajiri sana. Siku hapo tunaenda hapo tukafika within 2 hours kutuka 70k. Najua kumigresho ni kazi ya raka na kazi ya pesa mingi. Pia alikuwa na nini. Alikuwa na kazi mingi sana. Hata nishifanya kwa former governor Jana Songo Kidero. Ifans Kidero. Status Crescent. Huko tulikuwa nimbiko kwa na nyumba huko, sijine siko huko Delta. Karibu na Ndu City, hapo kuna nishimi wazunga, hiko commissioners wa hiyo zaofanya hapo. Kazi unafanya kama 300,000. Na sasa, tunakitunisitaelewa. Uja maa kwanza hea, liyacha hile kazi ya likuwa nafanya. Hea, si hindo ilikuwa kazi yake sasa. Yeah. Ni hile alikuwa nataka mtu, ashikilie nini, ndo wa upgrade kazi, musaidizi sana. Unaweka shares, shares. Kama safari kumisio wana pesa, lakini they need shares. Kipo sasa. Sasa ikuwe na ikuwe shareholder pale. Sasa tukafanya kazi kama within 1 week tukafanya kama 900,000. Huko nini? Na watu tunafanya na magavana na watu wengine huko wanaenda Ipasha, Crazy Hotel na Boza. Huko Luda tunaenda tunafanyia wazungu kazi pale. Sasa jamaa wakati mishahara alichukua mishahara akafunga simu. Na pesa yote yangu nimewekeza pale. Anafunga simu anapata ni kuna na namba mpya anachukua. Akisikia ni wewe anakata. Anasikiliza kwanza. Hata anasikiliza sikia sauti yangu. Nikipea mtu mwingine anaongea sasa ongea na jamaa anakata. Akanirudisha mpaka zero. Ndio kaanza tena. Hiyo hiyo to zero. Pale kwanza Kidero alikuwa anamlipa vizuri sana. Alikuwa mpea kwa miradi yake yote alikuwa anampea pale. Okay, sasa anataka kuondoka huko sasa. After sasa amekurudisha zero. Ulienda wapi? Maisha ilikuwa aje?
Kwanza aje ni bonge na huyu jamaa ba. Anajua tujipatana tena vizuri huyu jamaa. Huyu jamaa alifanya mambo vibaya sana. Alinikosea ndo aliniharibu maisha yangu sana. Hata kidero huyu jamaa pesa yenye ulikuwa umempea, hata kama unaupeanga kazi wakati huu, jua alipanga alininyang'anya huyo. Najumii siko na pesa mko yako na lawyer. Juu nakumbuka ingine akakuja kakaa like 3 months akarudi tena. Nikaja kuchapa kazi nilikuwa na maneno nini nilienda South Africa nini ukarudi pale unajua ni finyo unajua mnyonge ana chaka na umefinyiliwa tena ukatua nini tukaenda tukafanya kazi pale nyingine huko Kabundo Road akapewa kazi nilipewa kazi ya landscape na niko na pesa nilikuwa amepewa 1.2 alikupea kazi. Sasa hapo wakati nyalieje unajua aliniambia hata tutakuwa naenda akaenda mpaka hivi wakati nyalie mimi nakaa kwa mlango hivi chukupe jamaa ametokea ile nini naona mbombla hapa mbombla ukiingia kuna cooperative na equity. Sasa ile ni equity ni hapa ni cooperative sasa ukiingilia pale unaziingiliwa kutoka huko kwa cooperative akaingia hapo mimi nakojea hapo ndio kama mpaka usiku za tatu simu achukui huu jamaa ndo nikaona kumbe Nairobi watu ndio wabaya watu wanalipwa si ati walipwa lakini pesa hawataki kutoa ni wapi sasa wanaharifu. Sasa huu jamaa amepostia live huko tena. Bado naishi ile nyumba kule ile flat. Hiyo nishaenda nimefungwa. Nimefungwa. Unaishi wapi? Nitoka huko kitu. Nikaenda nikaonana na jamaa mwingine nikamueleza akaniambia unaweza stay kwake. Yeye pia yeye alikuwa na jamaa mjengo. Anaambia tunaweza kufika nyumba at least ya 25. Nyumba zilikuwa zimepanda 27. Sasa mwishi pamoja. 25. Huyo jamaa sasa anamwambia sasa mimi nikaenda kutafuta nyumba, naiona, naingiza vitu. Sasa pesa ya kulipa hii nyumba unaitoa wapi? Sasa 25 unaona unatoa kitu kama tolo and tolo vanda. Mimi kuhamisha watu huku mitaani, kubebea watu maji, mtungi ni ten bob kubebea mtu anakausha ni kama unaweza hamisha mtu wa kuboge 200, 300. Sasa na hiyo hizo kwa sana. Juu nishakaa kwa Nairobi sana, unapata mmoja. Ujanja sasa mpaka nijue uliinuka tena aje. Sasa hapo tunaenda step by step. Kakaa huyu jamaa mimi nikakuja hapo najua hiyo sasa nikakuwa mtu wa mikono mitaani kila mtu ananijua. Hey, Vicky. Twende tufanye hivi. Huyu ni bebe hii karai nikaanike nguo. Mimi unyonyo naenda anambia nikae mbao. Anambia sawa. Mwingine ananiambia atakuwekea chakula kuna kitheri nimebaki ninja. Ya fresh. Na hiyo nimekaa sana hata nyumbani watu wanipikiangi simu. Unajua kutoka nyumbani hujairudi tena hiyo wakati. Sijirudi, sijipata fair ya kurudi. Wakati nilikuwa nataka kurudi. Huyu jamaa akakwest. Akakwest. Sasa mimi nikaishi, na ule jamaa wakati unajua tu vitu pale. Siku moja akakuja akaniimika, akaniamisha sasa. Akakuamisha tena. Akakuja akabeba vitu akaenda. Kama ujui. Aliniambia nilisikua Sunday, on Sunday. Akakuja akabeba akaenda. Wewe ulikuwa wapi? Si Sandy kama boy unatoka huko unatembea. Kama unatoka. Sasa hapo kwa nyumba ukapata kusoma hakuna kitu. Nilikuja nikapata hata ndamua mpaka taa. Naona giza sioni vizuri. Chaona. Nikaona kumbe hapa lazima sina simu kuuza. Simu si unaacha hapo kwa nyumba. Ulikuwa umeacha simu kwa nyumba. Kalikuwa kambato na hiyo ingebeba mpaka yote. Wewe sikuwa unafanya kazi huko mitaa kubebea watu vitu nini? Unakona smart. Yeah. Kambato nikadogo. Sasa ulipata yani alibeba kila kitu mpaka bulb. Kila kitu ali. Na tena akaweka misumali huko. Nilimdungwa na misumali tena hii mguu. Sasa ni nasikwa na pesa tena na mimi nikaona itaponea mbele. Misumari, unaona misumari yenyewe unaweka kwa slippers hiyo hiyo. Sio kanyaga pale, ndio unatoka na slippers zingine na kuunga hapo. Huyu jamaa kama nikaona hapo kimeumana tena ba. Hakuna kitu. Na unajua alitoka. Lakini huyo jamaa na huyo jamaa unamjua mama mlipatania Nairobi. Huyo jamaa alikuwa ni ndugu yangu huyo. Alikuwa kama kazini yangu. Unapata shusho yake na shusho yangu na sisters. So, mtu wa nyumbani kabisa. Nikaona ni mtu wa nyumbani. Na huyo jamaa nilikuwa tu siku nilikuwa nimeanza kumshuu. Jua akienda nyumbani alikuwa anasema mimi napiga rangu Nairobi. Jamaa anaenda Christmas. Unaona yeye anachapa plaza. Kwa plaza. Jamaa plaza wana pesa. Yeye akienda nyumbani anaenda kusema huyo jamaa tu ni sherehe. Ni sherehe. Sherehe. Ndugu yangu wao mimi nimemweka huko. Hata asemi kumiaka na muonanga huko wakifurahisha wanawake. Sasa wananichukulia mimi mboya, mimi mbaya.
Okay, sasa yeah. After sasa kila kitu imebebwa, life ilikuwa aje? Hiyo na umeumia mguu mimi nililala hapo niku. Duna otherwise kama wewe ugumiwe mguu, mguu mahali. Na wewe stroke inje kama umeumia mguu. Nililala hapo lakini ukapata mimi nilikuwa na best shingine tukakuja kukuangalia. Tulikuwa kwa shule. Boys kwa shule pale tukakuja tukuja hapo nikiongea mguu ya ndizi ya pro. Ndio TV silikuwa pale ya mgongo ndio. Naenda hapo na mtu unawahamisha mtu anakuambia shika hii ya mgongo. Sawa na yeye unajishikilia na hiyo. Yeye amekisha nunua Sony Black ya. Sawa na hii ya Blast. So ama best ndo nikukuja wakakupea first aid. So ni alikuja huyu jamaa anakuja hapo analetea ugali. Anaenda huko wakipiga usiku anachota ugali na sukuma kidogo anaendeta. Pale. Unajua huyu jamaa ameenda kama kukotelete. Na last month ndio. Na hiyo nyingine kwa nyume ndio njua alienda ushago na akaenda akakaa mwezi mzima December. Kutoka December January akaenda kwa ndugu yake Nguma. Shaona ajabuja kama mwezi mzima nimekuja February. Oh, na akakuja kutuamisha. Sasa kuja Feb wakati nini kwa hapa amekuja hapo nilikuwa nisema ndugu yangu alienda kuchagua kurudi taliba yote. Taliba yote. Taliba yote. Kukuja ndo kumbe yeye alikuwa amepangana ngo yake kuja amie kwake ndugu huyu mimi najua ndugu wangu yake alikuwa fundi wa plasta. Ndio sasa ikakuwa hivyo. Sasa nikiwa pale ndo ndugu jamaa mbest yangu tulikuwa tushifanya na yeye. Akakuja. Baada alikuja akaniambia wewe na kujua umefanya huko Samia ulifanya misa haina kuanga Clarion ndio manager Clarion hotel huko jipajibu huko jino wapo so niambia naweza kwenda pale nikuwe kama assistant manager naona pressa za kubwa na kujanga hivyo namwambia ndugu wangu mimi niko na slippers na moja moja na hii nyingine ndo nilitoka nazo ni huyo jamaa kiela na vitu. Bana mbina haina shida. Wewe pale kama sisi ni manager mimi ndo manager naangalia watu wanang'ara aje. So kaniambia twende. Mimi kulia nilikuwa na sleeper. Lakini Mungu. Mungu ni Mungu. Mimi kana nikachapa kazi pale. Nikachapa kazi, kapata hela kidogo sasa nikaupata mimi niko na hela kidogo. So mimi nimepata hela. Shetani mwingine ndio huyu napenda sasa. Mimi nikiwa pale nikapata na mtu mwingine wa Ngrombo, Ben Global. Yes. Akaniambia you can make sijui 46,000 per day. Ukitoa sijui kifungua kwa 7 ukipeana tu 210,000. Mimi hela yangu unajua nimeseka pale. Mimi mtu wa kuriski nikaona biashara sijana ni kuriski. Tukaenda mpaka Central House mimi nikaenda pale nikaregister account ya Meshwa. Account zangu nikaweka pale. Kawapea pesa. Akina Maya Otieno, akina Franklin Chendechi, akina najua kule asiyesa hao watu. Yenye walikula hizo hela bali. Sasa unajua mimi nimeenda pale nimeresign job ambayo jamaa. Sasa mimi sitaki kazi. Kama you can earn 46,000 in a day. Per day. Nikafanyiwa hesabu nikaona per week unapata sijui ni million 1.4 million. Yoani na Yoani hata kukaa chini si hadi unatoka unaenda kazi unaani kama uko kwa nyumba waki 3 to 4 hours unaona hela zangu hata zikisema hela ijeje bana ndio maskini tena mama haja mimi nimalize wiki ya kwanza sikupata kwani mwezi wa kwanza mwezi wa pili mwezi wa tatu uliwapea kusambaza niliwapea 210 okay Ndiyo pala sister ni manager alikuwa na mshahara 50 ba. Na nimefanya kama miezi 5 hivi. Unaona na mimi ni ule mtu wa kukikiri. Tena ba pale imeenda ba. Sasa nikakuwa nikarudi tena tunapi. From the scratch sasa. Nimemwambia manager utaki kazi. Nimemwambia sitaki kazi ba. Kuna unaweza ana milioni na ama. Kama nakaa kwa nyumba na simu. You see you are smart. It's only 3 hours. 3 hours. Eh. Hapo ndo itakuwa hivyo. Part time. Hata walisema part time. Sasa nikarudi tena mpaka chini. Mtu mpaka chini tena ni wakati mwingine mgumu. Watu walikuwa wanaona uko na doo. Je, ukiambia mtu hauna pesa, haezi kuelewa hata kidogo. Au? Na walikuwa wanaona post hapo ulikuwa una post ukiwa nini?
places in the wangwa. So sasa tuseme maisha imerudi tena scratch zero. So kidogo so my fans tunaenda a break kidogo, tunaenda commercial break, tukirudi we'll be having more. Na bwana Rick atuambia after sasa kurudi nyuma from scratch maisha ikoaje. So don't go far, tunarudi tena.